Nanyi wakali ya. Mahesabu nini? Mahesabu nini? Umetumia sekunde sitini na nane. Yeah, mtu yuko kwenye hesabu na unaangalia sekunde. Yes, Kumchukua. Ah, wile. Ngoja ni mfashi shenzo. Ni dilinayo. Flash, how see you? Flash. Atakuwa mkali tu. Ah, ujecheje, sije kufiti sawa mchezo tu. Ino mzingua yani. Kwa makogo kule alikuwa anapiga, anapiga Joshua. Ni. Eh. Jamani sema tena flash change. Kinjama pata kuelewa wewe. Ah? Huyu hapa hiyo. Msikia yule. Kinjama yeye kwa yenye. Shika wewe. Hata kuelewa. Umeongea nini? Tayari. Ah. Halo. Ungemwambia kwamba yenyewe kwa yenyewe. Eh, sio. Safi. Na. Kicha alikuwa anagonga mpaka basi. Kwa vipi? Eh. Wapi Hadi nakumbua ni kitu kwa dogo. Ah. Ni kwani toka shule na kasho, wewe nipa kwa mfate. Kidunda. Sasa, Baba yupo. Ah, ngoja niangalie basi. Sawa. Haya, ina shida. Kwa hiyo sasa hivi bado kana koa sana. Ni kwa baba, mnulieni ule sijui anataka mkojo wa punda mama, vikoo vilivyokomaa vya namna hiyo, ile dawa kali inakuwa fresh. Hai. Mengine yo. Ata kiamo tulampiga.
Akachezi. Akachezi. Aya, ngoja ndo atumia. Nilikuwa nafikia chezi ni watumie 5000. Kumbe anachezi ile inapungua. Aya, atoshe wewe. Mimi ngoja sina hela. Leo najikusuru. Aya. Aya ndo atumia 3000 basi. Mpe Jose mwenye simu. Mambo uzembe wapi sasa hivi kwanza muda simu leo ndo kutumia. Ya mama sina hela ni majanga. Nipigie sound. Eh, vipi? Nasikia umechemka umezungusha. Okay, sitaki maelezo mengi. Kwa hiyo mpango wako ni nini? Wewe bwana utakao rudie. Sawa. Amna sio shule za kata. Wewe jipange. Ngoja nikiweka simu yangu salio tuta story fresh ya na ndo nitakwambia ni jinsi gani ya kujipanga. Ila tofauti usifia tuanza kujipanga kwa kulima bustani ya nyanya. Wewe poa. Hadi shau wetu. Mama. Wewe maliza kwela. Ani umesikia sister Fat? Shenja yuko poa. Ila tatizo yuko faster. Ani anaonekana ni ile katika watu kibao ile chacha yupo back bench yani kaigili faster ubaoni angalii vizuri. Kwa hiyo unajikuta anajibu kitu ambacho sio sahihi. Kakosa hapa katika maswali 12 kakosa maswali 5. Katika maswali 5 maswali mawili kakosa kwa uzembe ana kutokuangalia zile herufi vizuri. Ila mengine ilikuwa kwake ni mtihani kidogo. Kama mawili. Ila mengine kakosa kwa uzembe. Wa kutokucheki fresh yani. Sasa niwaambie hivi kwa sababu haya tumefanya kama vile introduction utangulizi ya awali. Sasa tunataka tuende kwenye maumbo na nini na nini. Sasa yale vipimo vizuri ni kupata kitabu. Niambie vya kaniazimie kitabu cha rafiki yake yote cha darasa la 7 kama anaye. Aiza hata cha darasa la 6 tu kwa sababu darasa la 6 maumbo yake na darasa la 7 yako yanafanana. Na kisha apate yale tumtoe huku. Kwa sababu huu mfumo kama anapata hivi ina maana ana uwezo wa katika maswali 25 ya mwanzo katika maswali 50 anaweza kupata maswali 20 kwenye mtihani. Kwa sababu si maswali yale ya mwanzo ni 25 26 unaanza kukuta tafuta kipeo cha pili sijui nini sasa ndopa naanza kukaza yani kwenda nyuma. Ila hapa sasa hivi mpeto. Sasa sijui alipataje 17 kama hivi anapata. Au aiza anakuwa ana uhakika na majibu yake anayejilizia. Anapojilizia anaenda kwenye kichomi. Hapo ni gari kweli ujue. Eh. Yaani unakuwa una kitu leo unje kama. Ya klabu leo. Unakuta kumbe anafanya vizuri, analijizia kwa mtu. Lina akili sasa kama hivi maswali naamini kabisa maswali apate 17 kwa 50 ni hivi. Kama ameyapata haya sasa ni magumu kwa sababu kuna namba za kuzidisha namba 4. Kugawa namba 4. Usio na jinsia.
Unzokuta shiri nje unaigilizia, badala ya kufanya wewe unaenda kwa mwenye unaweza unaigilizia. Hapo mwenye unaye muigilizia. Sawa tushafanya utafiti hapa unaigilizia. Si wenyewe si walimu hapa. Umesoma? Wewe kitu kifanyika hapa tunajua kabisa wewe hapa unaweza lakini yeye mwenyewe. Hebu jaribu wewe kama wewe kwanza. Unzera ndio nakwambiaje? Unadhania mtihani nimefanya na mtu? Ndio nakwambiaje? Sikia sasa. Sisi nipae ulivoniambia wa shule kwa jamani. Nifika kwa nimechelewa. Nifika tumepewa madarasa juu kule. Ndio nakwambiaje? Kila mtu dadilo. Hata kama tofauti tofauti. Nimeufanya mziki wangu. Ndio nakwambiaje? Masomo yote. Jaribu kutoka kuigiliza. Fanya mwenyewe kwanza. Kwa akili yako uone kama je mimi nasimama wapi. Yaani wewe andika. Mtihani mzima uandike. Peleka kwa mwalimu. Usitake kuongeuza shingo kulia wala kushoto. Peleka kasaisha utapata ngapi. Utakapokosa njoo jamani mimi nimefanya mtihani kwa moyo mmoja mimi peke yangu. Sasa shenja kama unapata hivi. Kwenye mchezo maswali 50 kwa nini upata 17? Kama kwenye maswali 12 umepata 7. Unataka unajikuta wewe ujiamini unaomuamini ndio pumbavu la mwisho. Rekebisha hiyo. Baadaye tafuta kitabu. Sawa, unajua wenzako watakuwa nani. Ungekuwa na daftari lako la hesabu ingekuwa ni nzuri zaidi kukusaidia ile maswali uliyoyakosa. Sasa ndio ndio umekusanya. Ingekuwa poa. Na kesho ndio tunaanza na kupishana ndio hapo unaanza kuwa mziki. Hapo na kwa mrafiki haya. Moja na kuandika kuna yeye mwalimu ambaye anaandika mifano ubaoni. Ile sawa au amiki kwenye kala kwa mazoezi. Ndio mifano anaandika mifano kivyake na nili kivyake. Mbona dogo mchakato ni mdogo sana. Hadi ulipo senja sio pabaya. Kuna wenzako darasa la 7 naamini kabisa maswali niliyowapa niliyokutolea apati. Apati. Tuma maliza kazi zako. Wewe tuma sijui utafute nani akufundishe kuyasoma ha?